Kwa jina, mimi naitwa Tatu Ibrahimu, ni Mother Unity wa vifaranga toka AKM. Kawaida, tunapochukua vifaranga, tunaletewa vifaranga wa siku moja. Kwa hiyo, tunaletewa vifaranga, tunaletewa chakula, tunaletewa medicine, tunaletewa pamoja na chanjo. Kwa hiyo, tunawalea hawa vifaranga kwa muda wa wiki nne. Baada ya wiki nne ndio, na hawa nani small farmers ya wafugaji wadogo wadogo ndio tunakuwa tunawauzia. Hii ya COVID-19 ilikuwa ni changamoto kubwa sana, ilituathiri, iliathiri biashara zetu. Kwa sababu watu walikuwa natoa, mtu anatoa order, nahitaji vifaranga hivi na hivi na hivi, kiasi hiki, maybe 50, 100, 200, mpaka hata 500. Sasa matokeo yake wanapokuwa amekamilika na COVID-19 wakati huo ilikuwa imesha kolea. Kwa hiyo, mtu anashindwa kuja na kuambia kwamba sitaweza kuja, sasa hivi kuna corona na nini. Kwa hiyo, ilibidi tubaki na hao kuku. Tukawa tunauza kidogo pole pole sana. Ndiyo kwa kweli ndiyo ilipo kolapsi nani biashara ya vifaranga. Kwa mfano kama sasa hivi, nikichukua vifaranga, na najaribu kuwatafuta wale wateja ambao, wateja wangu, kwa sababu wako wengi sana. Kwa hiyo, nawapigia simu, nachukua vifaranga tarehe fulani, vipi utahitaji wangapi, anasema. Kwa hiyo naenda, baada wiki moja, nawajulisha vifaranga wamemaliza wiki moja, wamemaliza wiki mbili, wamemaliza wiki tatu, wiki ya nne. Kwa hiyo, at least sasa, wawelete hela kidogo kwa ajili ya kutunza ile nani yao, oda yake. Lakini kama hakulete inakuwa ngumu. Kwa sasa hivi ninao hawa 100 hawa, ambaye lakini wameshavuka ile age ya 4 weeks ni zaidi, ni wakubwa. Lakini ina maana kwamba kama biashara ya kawaida, biashara ikiwa nzuri, na mabanda matatu hapa, kwa hiyo naweza kaweka 1,000, 1,000, 1,000, 3,000. Lakini ndio hivyo. Ilikuwa changamoto kubwa sana hiyo COVID-19.